Lakini nimalizie nikiwaambia kuna ule bwana wakati yuafa. Wakati yuafa akasikika atoa maneno, ya laitahu kana baida, ya laitahu kana kamila, ya laitahu kana jadida. Natamani ingekuwa ni mpya, natamani ingekuwa ni kamili, natamani ingekuwa ni mbali. Kisha akata roho. Sasa watu wakachanganyikiwa, huyu bwana tumpigisha shahada lakini hapigi shahada, yasema natamani ingekuwa mbali, natamani ingekuwa kamili, natamani ingekuwa mpya, nini? Akafuatiliwa historia yake, jamaa akaulizia, akaambiwa huyu bwana kuna siku wakati ametoka aenda zake msikitini akamkuta maskini hana nguo, baridi yampiga usiku, nguo yake akaigawanya mara mbili, na haikuwa nguo mpya, akaigawanya mara mbili, nusu akamfinika ule maskini, nusu akajifinika mwenyewe akaenda zake mpaka msikitini. Asa wakati yuafa aoneshwa yale malipo ya kutoa ile nguo ya kukuu, malipo Mungu aliompa kule peponi, kwamba kile kipande cha nguo ambacho kwamba si kipya, malipo yake ni haya. Alipoonyeshwa asema ya laitahu kana jadida, natamani ile nguo ingekuwa ni mpya. Maana ikiwa kuku malipo ni haya, je, mpya ingekuwa namna gani? Iko siku huyu bwana alitoka ana mofa yake, mkate wake ameubeba, akifika njiani humuona maskini unandaa, akaugawanya ule mkate mara mbili, nusu akabakia nayo, nusu akampa ule maskini. Wakati yuafa aoneshwa malipo ya kile kipande cha mkate, wakati aoneshwa ile malipo kwamba una peponi una malipo haya, asema ya laitahu kana kamila, natamani ule mkate ungekuwa ni kamili, usingekuwa nusu. Na iko siku alimuona asojiweza kutembea, yuaenda anakokwenda, akambeba kwa kumueleka maungoni mwake, akamfikisha mpaka anakokwenda. Wakati yuafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonesha malipo ya kumsaidia yule asojiweza kutembea, kwa kumbeba akamfikisha kule alikokuwa yuaenda, asema ya laitahu kana baida, natamani ile sehemu ingekuwa ni mbali. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ndugu zangu tutoeni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mauti hayaja tushukia, tutoeni ndugu zangu Waislamu. Fayaqula rabbi laula akhartani, siku ile mauti yamemfikia akasema Mola nicheleweshe mimi ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum min as-salihin, nikatoa ili niwe katika watu wema. Nafasi ndiyo hii ndugu zangu tuko nayo, kukimbilia kuwa wema ndiyo sasa. Tusisubiri mpaka wakati umeenda umepotea ndio tukaanza kutaka kuwa wema kwa dakika tatu, kwa dakika mbili. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu yamkubali mja wake mwida roho haijafika kwenye mitilinga. Ndiyo sasa wakati wetu ndugu zangu Waislamu, tufanyeni ambayo kwamba yafaa kufanywa, tuwe ni miongoni mwa wema. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha.